Karibu mtazamaji wa JUVE Online TV katika historia ya maisha ya watakatifu. Leo mama kanisa anafanya kumbukumbu ya mtakatifu Gilbert, padre na mwanzilishi wa shirika. Gilbert alizaliwa Uingereza siku za mwisho za utawala wa mfalme William. Alikuwa mwana wa Joselini ambaye alikuwa mkuu wa mji huko Uingereza. Joselini alimtuma Paris Ufaransa ili akasome huko. Akiwa Paris, Gilbert alifuzu na aliporudi alianzisha shule huko Uingereza. Aliwafundisha watoto wa watu masikini jinsi ya kupata utakatifu. Punde, baba yake alimpa urithi kutoka katika mashamba yake mawili huko Uingereza, na Gilbert aligawa karibu mali yake yote kwa masikini. Alivutiwa na fadhila zake, askofu wa Lincoln alimpa upadre ingawa Gilbert mwenyewe hakupenda sana. Baba yake alipokufa mwaka 1130, Gilbert aliondoka katika jumba la askofu, akaanza kutumia urithi aliyoachiwa na baba yake. Alianzisha monasteri mbili peke yake. Moja ilikuwa ya masista waliofuata kanuni ya Benediktini, na nyingine ilikuwa ya wanaume waliojiita Waligilibreti. Wakafuata kanuni ya Mtakatifu Agustino, nao walidumu mpaka wakati mfalme Henriko wa nane alipojitenga na kanisa Katoliki. Wakati ule zilipatikana monasteri 26 za Wagilibreti. Mtakatifu Gilibreti alipata tabu nyingi, mabruda wake walimshtaki kwa papa. Wakati mwingine alishtakiwa ati kwa kutoa msaada kwa Toma wa Beketi aliyekuwa uhamishoni. Hii ilikuwa uongo, lakini kwa sababu hiyo alitupwa gerezani. Baadaye aliupinga uongozi wa shirika lake hilo na alifurahi kujiondoa na kuishi tu maisha ya kawaida ya jumuiya. Moja ya desturi zake ilikuwa kuweka mezani pake sahani aliyoiita sahani ya Bwana Yesu, ambamo aliweka sehemu nzuri zaidi ya chakula chake kwa ajili ya maskini. Mtakatifu Gilbert alikufa mwaka 1190 akiwa na umri wa miaka 104. Alikuwa ameliomba shirika lake litoe misaada mingi kwa watu masikini na wenye ukoma. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1202. Watakatifu wa Afrika leo Februari 4 ni pamoja na mtakatifu Phileas, askofu Philorimus Jemadari, wote hawa ni wafiadini kutoka Misri. Enyi watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.